nahitaji tuangalie maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Zaburi 119. Tusome mstari wa 141. Tuanzie hapo kwa Zaburi 119 mstari wa 141. Mwenye amepata naweza akatusomea. Alafu tusome mstari wa 141. Unasema ni kizungu. Though I am lonely, hiyo 141. ndio hiyo inasema, mimi ni mdogo, mdharauliwa, lakini siyasahau mausia yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna harakati inafika mpaka wewe mwenyewe unaanza kujitoa makosa ama unaanza kujilaumu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza ya kwamba wewe ni mdogo, unajiona ya kwamba hautoshi kikapu mbele za Bwana, ama unaona ya kwamba hautaweza kufanya miujiza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha ya kwamba sisi kama wenye ambapo tumeokoka, tusikuwe tunajiona ya kwamba sisi ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inafika unaangalia umri wako, unaona ya kwamba wewe wako mbele yako wako na umri kubwa sana, hautaweza kuambia wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna wengine wanaweza kuangalia kwamba level yake iko chini sana, so anaanza kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna wanadamu wanaweza wakakudharau venye unaonekana. Kuna wengine wanakupima, wanajua tu kiwango chako ni kiwango fulani, so harakati unawaambia kitu fulani, uwanga wanakudharau. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe umeokoka, usiwe ni mtu mwenye ambapo unaanza kujilaumu. Wenye wanakusema mabaya aje wakuseme kwa muda tu. Wenye ambapo wanakuona ya kwamba hautoshi ni kwa ajili ya kuambia jambo fulani, usianze kujilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanajitoa makosa ndani, wanajiona ya kwamba hawatoshi, ama wanajiona ya kwamba hawatafanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kutoka kitabu cha Kutoka, tuangalie venye watu huwa wanajilaumu na wanajiona hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka 3 kuanzia mstari wa 7. Tuone venye watu ambao wanapenda kujiona ya kwamba hawafai, Mungu amewachagua ni kwa ajili ya jambo fulani. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu waliokuwa Misri. Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya hawa. Acha nirudie. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu waliokuwa Misri. Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Soma mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Soma mstari wa 11. Musa akawaambia, Mungu mimi nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mstari wa 12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, utamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliangalia ya kwamba Musa huwa anatosha ni kwa ajili ya kwenda kutoa watoto huko Misri. Lakini harakati Musa alienda kusikia sauti na kuambiwa anafaa kuenda huko kwa Farao, alijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Alifikiria, nitoke huku mwenye ambapo sifai, niende kwa kiongozi kumwambia Mungu amenituma unipatie wana wa Israeli niwapeleke Misri, niwapeleke Kanaani, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kusema, Mungu, mimi ni nani? Nitawezaje? So akaanza kusingizia mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe venye uko hivi, kuna sauti ya Mungu ambayo imekuchagua sehemu fulani, lakini unajiona hautoshi, unajiona utawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko imetuambia kwamba Mungu akamwambia Musa, nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kila kitu ambacho unachokifanya ama kwa kitu kenye ambacho Mungu amekuagiza, Mungu hatakuagiza na kuacha mwenyewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakuongoza mpaka akaone ya kwamba umefanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa ajili ya huduma ya kuhubiri, Mungu hata kutuma na arudi nyuma kuaje, atakuwa pamoja na wewe kwa hiyo safari ya kuhubiri mpaka aone ya kwamba umemaliza. Kama ni huduma ya uimbaji, Mungu hata kupa kibali na kuache hivyo, hapana. Atakuwa pamoja na wewe na atahakikisha ya kwamba umeweza kufanya kazi yako salama. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ilikuwa ni introduction. So tunaingia kwa somo letu la siku ya leo. Niliwaambia tunasoma ABC of life. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kuangalia A to Z. Tujue kuna vitu fulani zenye ambazo ziko huko ndani. Kuna watu wenye ambapo wanaonanga A mpaka Z ni kawaida tu, ni watoto wadogo wanasoma, lakini hata sisi tunahitaji kusoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So ambapo inasema ya kwamba accept the challenge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye ambapo hawakubaliani changamoto. Kuna watu wenye ambapo wakikutana na changamoto fulani wanaanza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita vizuri ukaweza kuwa kama ni mhubiri. Ikifika kwa harakati ya kuhubiri unakutana na changamoto fulani, ambapo wewe mwenyewe unasema nitawezana namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haukuwa mhubiri ulikuwa unalala vizuri. Vile Mungu alichagua kuwa mhubiri, ukaanza kusikia kuna mambo fulani yanaanza kuonekana. Ama kuna vipaka fulani vimeanza kutembea kwa boma. Wachawi wanakuja mpaka face to face, wanakuita, wewe ndio pastor, fungua kuhubiri ili dunia ajale nayo. Yesu asifiwe. Unapata mtu amerudi nyuma, ameacha mambo ya kuhubiri. Ama mtu kama alikuwa mwimbaji, anakutana na changamoto fulani, ni kwa ajili ya kuimba, anasema kama kuimba inakuwa namna hii, acha tu niachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu amekuchagua kwa kitu fulani, ama umepewa nafasi fulani ya kuitumikia, usiogope changamoto. Ukikutana nazo unafaa kupambana na kufanya nini? Umezimalisha ama umeona kwamba umekuwa successful kwa kile kitu ulikuwa unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende B, nasema believe in yourself. Kuna watu wenye ambapo hawajiamini. Kama Musa hakuwa anajiamini, anaweza akaongea kitu kikasikike mbele ya
Farao. Hiyo ni kutojiamini. So inafaa wewe mwenyewe unajiamini ya kwamba kitu unachofanya tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa harakati ya kuomba unahitaji Mungu akutendee jambo fulani, kitu cha kwanza unafaa kujiamini wewe mwenyewe. Unajiinua, unasema ya kwamba nikiita Baba lazima atanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikihitaji ukombozi fulani lazima nitakombolewa. Kitu cha kwanza unatanguliza imani. Unaamini kitu cha kwanza. So tunafaa kukuwa na imani. Wewe mwenyewe unakuwa na imani. Ukiwa na imani utasaidia mambo mengi kwa maisha yako. Ama ukiwa na imani kuna watu fulani ambao utasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa kuomba kwako na kuamini kwako kuna watu fulani utafungua na kuna maisha ya watu fulani ambao utabadilisha. So usipokuwa na imani utakuwa unajipoteza. So kama muumini unafaa kukuwa na imani. Kitu cha kwanza unajiamini wewe mwenyewe ya kwamba kitu unachokifanya Mungu atakusaidia na kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende C ambapo inasema convert your thoughts into hope. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha mafikira zako kwa njia wasaidia. Yaani unafanya kama ni kazi lakini hauna matumaini ya kwamba hiyo kazi inaweza kukusaidia maisha yako. Ama kuna kitu fulani unachokifanya hauna tumaini kwamba kitafanya nini? Kitafanyika ama kitatendeka. So ukiwa unabadilisha yale mawazo yako, unahitaji kufanya kitu fulani na kifanikiwe. So uwangu unakiweka kwa tumaini tatu nifanye ni kwa maana sina kitu cha kufanya, ama acha nikae tu kwa maana sioni mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe muumini mwenye ambapo uko na tumaini ya kwamba kuna Mungu mwenye anakusaidia, so lazima ukaweze kubadilisha yale mawazo yako kuenda kwa matumaini ya kwamba lazima hicho kitu unachokihitaji kitafanya nini? Lazima kitafanikiwa. Ama yale mambo yenye ambapo unayapanga lazima kuna ndoto ya kuweza kuwa kama ni mwimbaji, ama kuna ndoto ya kuwa pastor, ama kuna ndoto ya kuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Uko na ndoto ya kuwa mwanabiashara. Ndoto uko nayo vizuri sana lakini hauitumiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni uko na ndoto ya mwanabiashara mji wa Kiapo, lazima ukaweze kujituma kwa hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Naye ndio ukaweze kuwa mwanabiashara. Kama ni mwimbaji na unahitaji kuwa mwimbaji mkubwa, lazima uvumilie, uendelee ndoto yake ambapo uko nayo, lazima ukaweze kuwa unaipalilia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unaweza unasumbuka kwa ile ndoto mpaka ukaiona ya kwamba imefanya nini? Imefanikiwa. Bwana Yesu wanahitaji hiyo ndoto itimie lakini hawaitumiki. Bwana Yesu asifiwe. So unahitaji, nimekwambia kama unahitaji kuwa mwimbaji, lazima ukaweze kuitumikia kuwa kwa mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kuimba. Unaanguka, unainuka, unaharibu, unafanya vizuri mpaka ukaweze kuwa perfect kwa ajili ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kuwa mwalimu mzuri, lazima ukasomee hicho kitu. Unasumbuka, unaharibu, unaambiwa sio hivyo. So ni kwa ajili ile ndoto yako ulikuwa unafanya nini? Unaipalilia, unaisunguka mara kwa mara, na unahitaji hiyo ndoto ikafanya nini? Ikafanikiwe. Ni tuende
Inasema expect changes. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kubaliana, kuna mambo mengine unafaa unayatarajia kukua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatarajia as example, kama ulikuwa unaomba ya kwamba asubuhi ikifika nahitaji